Hai, karibu katika channel hii. Welcome, welcome, welcome. Kama hujaweza kusubscribe, tafadhali click the subscription button hapo chini imeandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa ukiweza kupatia hii kazi a boost, na pia utaweza pia kunitia nguvu katika kazi hii, na ubarikiwe sana kwa kufanya hivyo. Leo nataka kugawa siri number 4. It's a series of 20 secrets in my life. Sasa tumefika katika sehemu ya 4. Nataka nikuulize swali wewe. Katika maisha yako, umewahi kudhubutu kujitoa uhai? Umewahi kudhubutu? Have you ever tried to commit suicide? Pengine hata si mara moja, na pengine hujajaribu. Lakini kwa kweli mimi kuna wakati mmoja, pengine sijajaribu mara moja, lakini kuna wakati mmoja ambao niliweza kujaribu nikiwa ningali bado katika shule ya msingi, nikiwa bado mtoto. Na ni jambo ambalo ni la aibu pia sana, na ni jambo ambalo ni la kipumbavu sana ambalo niliweza kulifanya pale, kwa sababu nilikuwa nimekosana na mzazi. Na katika kukosana kule mimi nikakasirika, zilikuwa nyakati za usiku, nikaweza kwenda katika tanki ya maji ambayo ilikuwa imewekwa mahali, nikaweza kutoa nguo zangu zote, nikaingia pale nikiwa uchi usiku mzima katika maji. Na kwetu nyumbani ni mahali ambapo kuna baridi kubwa sana, kwa hivyo nilivumilia baridi ya maji masaa mengi sana, nikifikiria ama nikiwa na tumaini ya kwamba inapofika asubuhi nitakuwa nimeaga na mzazi wangu atapata adhabu kwa kuweza kufanya kile kitendo. Hata sijui kana kwamba mzazi anakumbuka haya ama anayajua haya, sijui, lakini jambo ambalo nimejiwekea mimi kama siri yangu, na ni jambo ambalo limeweza kunifunza mambo makubwa katika maisha haya. Sijui wewe ni umewahi pengine jaribu kujitoa uhai katika maisha haya, pengine hujai jaribu katika hali ya mwili, lakini kuna mambo ambayo tunafanya kila siku na watu wengi huwa hatujui ya kwamba ni uhai tunajaribu kujitoa ama tunajaribu kucommit suicide. Mtu huwa na component mbili. Kuna hii ambayo inaonekana ambayo ni the physical, na pia kuna nyingine ambayo ni the spiritual. Na ndiposa unaona katoto kakizaliwa kakiwa kadogo, mtoto hananga ubaya, anakuwa ni mtoto mzuri, lakini vile anakuwa, vile anasoma mambo, ubaya unazidi ukikuwa ndani yake, na anazidi kuwa mtoto mwenye tabia hii na ile nyingine, kwa sababu kuna jambo ambalo linafanyika ndani yake. Na sisi pia wakati unafanya jambo ambalo ni baya, huwa unajaribu kucommit suicide ama kujiua katika hali yako ya kiroho. Kwa mfano, wakati mtu amekutendea mabaya na wewe ukaamua kukasirika, ukaamua kuongea vibaya, ukaamua kumtenda mabaya, mara nyingi huwa tunafikiria ni huyo mtu ambaye amekutendea mabaya ni yeye unaadhibu ama ni yeye unatendea mabaya, lakini bila kujua wewe mwenyewe ndiye unaweza kujifanyia mabaya, unajiua katika hali yako ya kiroho, unajiua. Na wakati mwingi ni watu wengi ambao wameweza kuachana na Mungu kwa sababu ya kutenda mambo wakifikiria wanawatenda maadui zao ama watu ambao wanawatendea mabaya. Kuna wengine wamekasirika, wamekasirikia wanadamu wenzao, ikawa hata wamejiua kabisa, hata wameachana na Mungu wao. Wakati unakaa katika hasira wakati unatenda mabaya, wakati unajizuia kufanyia mtu mazuri kwa sababu amekutenda mabaya, huwa umejiweka kama vile nilijiweka katika tank, huwa unajiweka katika maji baridi, ukifikiria huyo mtu mwingine ndiyo unatenda mabaya, na mara nyingi huwa wewe mwenyewe ndiye unaweza kujiua. Ukiangalia Biblia, kama wewe ni msomi wa Biblia, katika Mathayo 7 mstari wa 12 inasema, mambo yote ambayo mngetaka wanadamu wawafanyie, wafanyeni hayo na nyinyi.
Ukiangalia pia katika Luka 6 mstari wa 31 inasema pia watendee wengine kama vile ungetaka wewe mwenyewe kutendewa. Kwa hiyo wakati unakosewa, wakati mtu anakutukana, ama wakati mtu anakunyang'anya, ama wakati umefanywa jambo lolote mbaya, ile jambo mzuri ya kufanya ni kutendea huyo mtu ambaye amekutendea yale, umfanyie mema yote ambayo unaweza kufanya. Na ukifanya hivyo, utakuta ya kwamba katika kiroho unapata furaha, mtu wako wa ndani huyo wa kiroho anapata kukua, na pia mara nyingi itakuwa ya kwamba umeinua na huyo mtu ambaye pengine hajakuwa kama wewe, pengine bado anawafanyia watu mabaya. Sisi tunafaa kutendea watu mambo mazuri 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 mazuri, kama vile Mungu naye anatutendea mambo mazuri. Sisi wakati mwingi tunamkosea, lakini unakuta ya kwamba anatupa uhai, anatupatia kila kitu vile tulivyo, ni kwa sababu Baba yetu ametupenda tu sana, anakubali tu tuishi. Ametutendea hayo yote, ingawa hatumtendi mazuri, tunafaa kumuiga yeye. Sisi tunafaa kuwatendea watu mambo mazuri kila wakati. Na kwa hivyo kila wakati ambapo unaamua kukasirika, kumtendea mtu mabaya, ama kujizuia kumfanyia mtu mazuri kwa sababu amekutendea mabaya, huwa pia unajaribu kucommit suicide, ama huwa unajaribu kujiua ama kuua ile hali yako ya kiroho. Barikiwa sana kwa kuwa nami na kugawa nami hii siri ambayo ni ya nne. Ubarikiwe sana. Subscribe. Ukiweza pia unaweza ukagawa hii video na mtu mwingine, na utabarikiwa sana. Hadi wakati mwingine, barikiwa sana. Asante.